Ndugu zangu waandishi wa habari, karibuni sana kwenye mkutano wetu huu ambapo tuna mambo kadha wa kadha tungependa kuzungumza nanyi kuelekea katika mechi yetu ya tarehe 17 na mechi yetu ya tarehe 24, mechi tarehe 25, mechi ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwanza, awali ya yote, ningependa niwakumbushe ndugu zangu waandishi wa habari na kuwakumbusha Watanzania ya kwamba Simba tuko fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni vyema kila mmoja akaelewa status ya Simba hivi sasa. Simba ni mwana fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tumefanikiwa kuingia fainali ambayo kwetu ni fainali yetu ya pili mara baada ya kufanikiwa kucheza fainali mwaka 1993. Baada ya kupita miaka mingi, hatimaye sasa mnyama amerejea tena kwenye fainali ya michuano ya CAF. Na safari hii tukicheza fainali hiyo na mpinzani aitwaye RS Berkane kutoka Berkane nchini Morocco. Kwenye kufika fainali hii tuna kila sababu ya kumshukuru rais na mwekezaji na mwenyekiti wa klabu ya Simba Mohamed Dewji Mo. Amefanya kazi kubwa sana, amepambana na amepigana vita kubwa kuhakikisha kwamba Simba inafika fainali ya kombe la shirikisho. Mohamed Dewji akiwa ni rais wa klabu ya Simba, mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi na mwekezaji wa klabu yetu, amefanya kila kinachowezekana ndani ya klabu yetu hususan msimu huu na kuhakikisha kwamba Simba anafika fainali ya kombe la shirikisho. Sisi wana Simba hatuna budi kumshukuru, hatuna budi kumpongeza, hatuna budi kuendelea kumwombea mema, aendelee kupambana, amalizie mkia ambao umebaki wa kuipa Simba ubingwa wa Afrika. Mengi amefanya, mengi anafanya na mengi atafanya, lakini tuendelee kumwombea dua, aendelee kuitumikia Simba kwa moyo aliokuwa nao. Sisi wana Simba hatuna cha kumlipa zaidi ya kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe afya njema, aendelee kuimarisha uchumi wake na aendelee kudumisha mapenzi yake na Simba Sports Club. Mambo haya matatu yakiendelea kushamiri kwa Mohamed Dewji, ndiyo kushamiri kwa Simba Sports Club. Atakapokuwa na afya njema Mohamed Dewji, ndiyo afya njema ya Simba Sports Club. Uchumi wake ukizidi kuimarika, ndio uchumi wa Simba unazidi kuimarika. Mapenzi yake na Simba yakizidi kuongezeka, ndio Simba inazidi kufanya vizuri. Hivi wana Simba hatuna budi kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu Mohamed Dewji aendelee kuwa sawa sawa kwa maslahi mapana ya Simba Sports Club. Lakini hatuna budi vile vile kumpongeza na kumshukuru mwenyekiti wa klabu ya Simba kwa kazi kubwa ambayo ameifanya ya kuhakikisha Simba inafika fainali ya Afrika. Hapa namzungumzia Murtaza Mangungu. Msimu huu amejitoa sana, msimu huu amepambana sana, amekuwa bega kwa bega na Simba yake, ameilea Simba kama mtoto wake wa kumzaa mwenyewe, amekuwa akihakikisha kwamba anaifuatilia na kuisimamia Simba kila hatua, na hatimaye hii leo Simba anakwenda kucheza fainali ya Afrika kwa nguvu na mapambano ambayo mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu ameyafanya. Yeye kwa kushirikiana na wajumbe wengine wa bodi wa kurugenzi ya Simba Sports Club wamefanya kazi kubwa kuipeleka Simba hatua ya fainali. Wapo wengi ambao wamepigana vita hii, lakini hawa ndiyo machampion wetu ambao wamekaa mbele kwenye kutuongoza vita hii, na hatimaye leo tumefika hatua ya fainali. Nimesema niaseme hayo ili tutambue mchango mkubwa ambao wa viongozi wetu wameifanya hadi kuifikisha Simba hapa tulikofika. Ndugu zanguni, kikosi kinataraji kuondoka kesho
siku ya Jumanne ya tarehe 13 alfajiri ya saa 11 kuondoka Dar es Salaam kuelekea Morocco Casablanca. Ni safari ya masaa 7 kutoka Dar es Salaam mpaka Casablanca Morocco, na itakuwa ni safari ya moja kwa moja kutoka uwanja wa ndege wa Julius Nyerere moja kwa moja tunaangukia katika uwanja wa Casablanca Morocco. Tutakaa Casablanca kwa siku kadhaa kuanzia kesho tarehe 13, tarehe 14 na tarehe 15 tukifanya mazoezi pale katika mji wa Casablanca. Tarehe 15 kikosi cha Simba kitaondoka kutoka Casablanca kuelekea katika mji wa Oujda ambao ni mwendo wa lisali moja kwa ndege kutoka Casablanca mpaka Oujda. Tutaelekea hapo, tutafika Oujda, tutakaa kwa muda wa siku 2 kwa maana ya 15 na 16. Tarehe 17 tutakwenda Berkane kwenda kucheza mchezo wetu dhidi ya wapinzani wetu. Kutoka Oujda mpaka Berkane ni mwendo wa nusu saa kwa basi. Kwa hiyo unaweza ukaenda ukacheza mchezo wako ukarudi. Tukimaliza kucheza mechi yetu na Berkane tarehe 17 katika mji wa Berkane, tutanyanyuka moja kwa moja tarehe 17 hiyo hiyo kurejea nyumbani Tanzania kwa ajili ya kuja kuanza maandalizi ya mechi ya marudiano ambayo itapigwa tarehe 25. Usafiri wetu wa kutoka hapa kwenda kumfata mpinzani wetu umekuwa mwepesi sana safari hii kwa sababu ya msaada mkubwa ambao tumeupata kutoka serikalini baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kutupatia ndege ya bure ya kutupeleka Morocco, kutusubiri na kuturudisha tena Tanzania kuja kuendelea na mambo mengine. Kama si ndege ya rais ambayo ameitoa, maana yake ingetulazimu Simba tutoke hapa masaa 5 mpaka Qatar, masaa 5 mpaka Dubai, au masaa 5 mpaka Uturuki. Baada hapo tusafiri tena masaa 3 kutoka Uturuki, Dubai ama Qatar kwenda mpaka Casablanca. Tungesafiri mwendo wa masaa 8, na hayo masaa 8 ni ya kukaa tu angani bado kusubiri ndege kutoka kituo moja kwenda kituo kingine. Lakini kwa ndege hii ambayo Mama Samia ametupatia Simba Sports Club bure, inatupa sisi uwepesi wa kusafiri na kwenda kutimiza majukumu yetu. Kwa hili hatuna budi Simba Sports Club kumshukuru, tena kumshukuru sana, tena kumshukuru pakubwa, tena kumshukuru mara 1,100,000 Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hili ametutendea kubwa mno, na sisi tunamwahidi hatutamwangusha. Ndege yake hatutapanda bure, tutamletea zawadi nzuri ambayo atafurahia maisha yake yote. Baada ya kumalizana na RS Berkane nyumbani kwake Berkane, Nyama atarejea Dar es Salaam kuja kuanza maandalizi ya mechi yetu ya tarehe 25 ambayo itakuwa ni mechi ya mwisho, mechi ya marudiano, na kombe litakuwepo Benjamin Mkapa. Katika mchezo huu wa fainali tunakwenda na kauli mbiu inayosema tunabeba. Hiyo ndiyo kauli mbiu yetu kuelekea katika mechi zetu ama mechi yetu ya fainali. Tunaposema tunabeba, tunamaanisha ubingwa wa Afrika. Safari hii Simba Sports Club tunabeba. Tulianzia kwenye hatuishi, tulianzia kwenye hii tunavuka robo fainali, na watu hawakuamini kama kweli Simba anavuka, kwa sababu walishakariri maisha ya kwamba tunaishiaga robo fainali. Lakini tukawaambia kwa kujiamini ya kwamba hii tunavuka. Tulipofika hatua ya nusu fainali, wakasema shughuli yake imeishia hapa,
huyu ni mtu wa fluke, hatoboi kwenda hatua ya fainali. Tukawaambia hatuishii hapa. Baada ya kufanikiwa kuvuka nusu fainali na kuingia fainali yake, tunawaambia tena, tunaitangazia dunia ya kwamba hii tunabeba ubingwa wa Afrika 2025. Simba Sports Club tunabeba.